mambo vipi shogao blessed tila mbarikiwa. Hapa ni nyumbani na leo tuko na wanetu wana mfalme. Mambo vipi? Bora poa shwari. Mko poa? Kama kawaida. Mbona mnacheka? Amna tumefurahi kuku. Tumefurahi kuku. Mnafanya nini? Yaani sikukuona ulivyo. Bona unajua sio kufuatilia sana tunakupenda. Nafuatilia. Mnanifuatilia wapi? Nakutumia message kwenye mitandao. Unajibu na kwa nini ajibu message zetu? Ndio hivyo. Okay. Najua ni mwanamke mzuri sana. Ah. Hawa yusu kusifia. Na unaweza kunisifia. Anazunga kuumba. Umependa kitu gani hapa? Ala. Eh? Umependa kitu gani? Mdomo. Na kingine? Kama una mdomo hivi. Okay. Kwa siku unatongoza wanawake wangapi? Ah, inategemeana ni miamka vipi. Kama siku sina hela natongoza wanawake wengi sana 100-200 kwa sababu ya kutoa stress. Ila siku nikiwa sina hela haupati hata simu yangu, hata bro wangu upati simu. Leo umetongoza wanawake wangapi? Leo sina hela leo. Leo una hela. Sema sikutongoza na kwa sababu ulikuwa na harakati hapa ni clown. Wewe chenjeo. Kwa siku unatongoza wanawake ngapi? Mimi yote nitamwona mbele mimi wa kwangu mwenyesha kuelewa mama mtu wasemaje. Hapo wenyewe shika. Nikupe namba. Nipe namba hata sasa. Nakuelewa kweli mwanangu. Ngapi? Nikitoka hapa na mimi niende kwa yule dada. Tutamalizia baadaye. Sawa, nataka mniambie mnaionaje game ya uchekeshaji sasa hivi? Sasa hivi iko noma, yani imesimama. Yaani game ya comedy sasa hivi ukizungumzia game ya comedy yani da hata wasanii wa muziki nyona ile. Imesimama sana, ni kubwa. Okay. Tunaheshima sasa hivi lakini magari hatuna. Heshima. Na heshima hamna magari. Hatuna magari. Nasema useme kwa nguvu sio tunongoneza tu. Gari lipo hapo nje mnyani. Ila mjija na gari kweli. Tumekuja nazo siku sana. Tumekuja. Oh bro. Unaona na shaki ngola hiyo. Ile ni ambulance. Ambulance, sorry. Kumbe kuna wagonjwa. Ah, unajua sasa hivi game ya comedy imekuwa sana. Ndio maana sasa hivi kwenye industry ambazo zinafanya vizuri ni ukizungumzia comedy na music sema musician. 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 Musician, yeah. Congratulations. Musician. Congratulations bro. Congratulations. Yeah. Kwa ndio hivyo kwamba sio wenyewe tunafurahi hata kuona wasanii wa muziki pia wanatuweka karibu sababu washajua sisi ni watu ambao tupo kwenye industry moja sasa hivi na sisi tuna nguvu. Zamani ilikuwa comedy ukiongelea unaongelea kama kitu cha ovyo. Wasanii walikuwa watuweki karibu lakini tunafurahi game yetu ilipofikia. New generation inafanya vizuri sana kwenye upande wa comedy. Mkifanya nao kazi wanawalipa au ndio ile nitakupost upate followers? Hapana, sisi followers tunao, tunalipwa. Tulipofikia labda watoto wadogo wadogo comedy ambao wanakuja kuja kesi ambao tumefika sehemu fulani. Si tunalipwa. Ili mfanye kazi ya msanii, mnatakiwa mpewe kiasi gani? Ulichokuwa nacho. Ulichokuwa nacho tena? Okay, mimi na 20,000 hapa nina kazi yangu. Mtamtapusha. Uongo. Unajua ukiangalia sisi tulivyo, unajua lazima utengeneze bajeti nzuri. Okay. Kwa hiyo kama ukinifuata au ukitufuata, nadhani unajua balale. Hapa si ndio inabidi tujue shingapi? Maana kuna wasanii wanaangalia hapa. Sasa wanaelewa wenyewe wanatugiaga shingapi? Wanajua kabisa. Yeah, huwezi kusema. Sasa tuwezi kusema. Hatuwezi kusema. Kuna wengine wanaweza wakajipiga zaidi. Okay. Sawa. Mimi najua nyewe mligombana. Alafu nikasikia mmetishiana hadi kuchomana visu. Hivi nini kilitokea? Mtafaruku kutokuelewana. Misunderstanding. Binadamu bila kugombana hautimii kwa binadamu. Lazima ugomvi utokee mashamba. Lazima mgombane afu baadaye tia mnyenyea. Lazima unajua tunajifunza kutokana maisha, matukio yanavyotufanyia. Kwao unaamini pia kwamba rafiki wa kweli mtu anakuambia people come and go. Kuna mtu atakuja ataondoka. Lakini ukiona kama mtu uko sawa, atarudi. Kwao ndo hivyo. Kwao mnasameana, mnakoseana ndo mnajifunza maisha. Sababu si ni unasema generation Z, Gen Z. Kwao lazima tunatoishi vizuri. Kama Gen Z mmejifunza kitu gani kutoka kwa Gen Z wa Kenya? Kenya. Kenya bwana hataki hata kuongelea. Wewe kichoto utachoongelea hata kama waongelea vizuri na kama waongelea vibaya. Acha tu na maisha yao. Kwanza Kenya wana wasanii wao. Kenya wana wasanii wao. Tunashukuru sio wa Kenya pia ni ndugu zetu. Ndugu zetu. Support sana. Ila wana wasanii wao. Okay. Sasa mimi nataka tuwafurahishe watazamaji wa Crown Media muda huu. Hem, tupige kichekesho chochote hapa ambacho naamini watazamaji wangu watafurahi. Fresh poa. Kila mtu ana shaka. Request makongo sawa. Wewe unahitaji watu wacheke au wanone? Ah, kama kucheka ulishaanza kucheka muda mrefu. Ehe, yani, lakini mimi nicheke. Wewe unataka kucheka. Wewe Haya, hawa likuwa ni Chenjeo na Mr. Navi. Hii ni Crown Media. Hakikisha unaendelea kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, Crown FM na Crown TV pale Instagram, Crown Media Live, TikTok na YouTube ni Crown Media. Shagel Tila, bye bye. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.